Tutukue taarifa kwa mambo. Timu ya taifa ya soka ya kina dada Harambee Starlets yajiandaa kwa michuano ya kufuzu dimba la barani dhidi ya Cameroon. Walishiriki katika mchuano wa kirafiki dhidi ya Kenya Police Bullets hapo jana, ambapo walishinda bao moja kwa nunge. Wachezaji 23 wako kambini japo nalomkosesha lepe la usingizi kocha wao Beldin Odemba ni kutokuwepo kwa wachezaji wa kimataifa wanatarajiwa kambini kutoka siku ya Jumapili. Imekuwa long tangu tukue pamoja, so imetusaidia at least tukue na ile combination, so imetusaidia sana, at least we know mali mistake iko na mali tuko poa pia. Kivyangu vile naona mazoezi iko poa so far, tuko na tumekuwa kwa camp for is it 4 days, we still have 6 days more. The way we are training and we believe in ourselves that tunaweza funga Cameroon, hakuna mtu tunaogopa. Na feel poa sana, nile tumekuwa out for like 2 years, tulikuwa na kale ka mbona tuingi kam, but for now vile tumekuja Cameroon wajipange juu siku rahisi. Imekuwa mechi poa kwa build up juu as you can see tumekuwa out for a long, then at least imetupea start mali tutaanzia na hiyo task tuko nayo ahead. Kwetu game ni ngumu, hatuwezi sema ni rahisi, but tunaomba Mungu sana, tunaenda away, so ni sisi tuone tutafute venye tutatoka na point away tukuje tumalize mambo nyumbani. Unajua kucheza AFCON, kila team za Afrika zinataka kucheza AFCON, sisi tukiwemo, though so rahisi, but venye mnajipanga na venye mnaonyesha mnataka kuenda ndo ina matter. So sisi as a starlet tunataka kuenda, ndo sababu nakwambia tunataka tushinde ndo tuzidi tukae sana. Tunajua tusiposhinda saa hii ama tukitolewa kwa hii qualifiers itatake time ndo turudi tena kwa stale kwa maybe competition nyingine, so ni sisi tujitume ndo kukuwe na hiyo consistency. Kwetu tunaweza sema sisi na Cameroon ni giants, sisi ni underdogs, but as you can see ball imebadilika, so anything inaweza happen. Kwetu ni to keep focus, tuombe Mungu tuende tukapambane. Kambi iko sawa, wachezaji wana tricolin, though internationals ni polepole, at least Terry ameshafika, tunangojea bado wachezaji wengi kama akina Dogo bado hajaweza kufika, Majolin bado hajaachiliwa na team, nani kutoka Yanga, Winket na wachezaji wengine kadhaa, na wataingia pengine tarehe ile sitapenda sana, wengi wataingia tarehe 18, watakuwa na siku kidogo sana ya kujitayarisha. Kile tunaomba kama technical bench ni eti wakuje wakiwa fit, hiyo itatusaidia sana. Kwanza wachezaji kama akina Ese unawa bring in kwa sababu wako na uzoefu, wamecheza kwa hizi stages, wamecheza mpaka WAFCON, wanaelewa assignment ni nini. Wachezaji wale wachanga wanakuja mara ya kwanza, lazima ujumuishe ndio uweze kukua na belt ile inasonga, at least na kukua na balance ya wachezaji wale wanaondoka, wale wanaingia, wakija kusikuwa na vacuum kubwa, iwe ni rahisi kwao. Hawa wakija watatupatia stability, more stability. Wakija wakiwa fit itakuwa nzuri kwetu, kwa sababu tukienda Cameroon hatutaki kwenda kucheza defensive, tunataka kwenda kutafuta mabao huko hivi tukiwa awe, at least ya mapema, tusiende atuendi na uoga. Ni kauli kutoka kwa wadau wa timu ya taifa kina dada.